Mtazamaji, tukuarifu na taarifa nyingine ambayo bado tunazidi kuifuatilia na ni kuhusiana na mazishi ya Brigedia Said Swale ambaye anatarajiwa kuzikwa alasiri hii nyumbani kwao katika kaunti ya Kilifi. Alasiri hii katika msikiti eneo la Utange, Shanzu, kaunti ya Mombasa. Ile swala ya mazishi imekuwa ikifanyika na anatarajiwa baadaye, baada ya swala hiyo, maiti yake kuelekezwa katika eneo la Kikambala nyumbani kwao kaunti ya Kilifi. Viongozi kadhaa wamehudhuria shughuli hiyo na kutangamana na familia kwenda kuomboleza nao. Tunatarajia kwamba wakati wa mazishi hayo wanajeshi watafyatua mizinga eneo atakakozikwa. Mtazamaji, ni picha za awali ambazo tuliweza kuzinakili. Sasa hivi tunafuatilia ibada au swala ya mazishi ambayo inaendelea katika eneo la Utange, kaunti ya Mombasa, kumwaga Brigedia Said Swale ambaye ni mmoja wa wale maafisa wa kijeshi waliofariki kwenye ajali iliyotokea hapo jana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kutokana na imani ya dini ya Kiislamu, anatarajiwa kuzikwa hii leo. Na sasa hivi kinachoendelea ni matayarisho tu ya kulaza mwili wake. Na bila shaka tutakuwa tukirejea katika eneo hilo tukuletee picha za moja kwa moja kuambatana na mazishi yake ambayo yanafanyika alasiri hii. Na bila shaka, mtazamaji, tunatoa pole zetu kwa familia zote ambazo zimefikwa na msiba kufuatia ajali iliyotokea.